Hey guys, how are you? How are you doing? Are you fine? ¿Cómo estás? Mi nombre es Emo Santiago. I'm here just Nairobi National Park. Nairobi National Park. I've come to look at the elephants. To look at the lions. Zebras. Zungura ndo inaitwaje ukizungura? Zunguras. Elephant. Hey. Mana mimi anatirika na lugha ya mama mimi anasema elephant. Giraffes. Wale manyama na kuwa mrefu. Unasahau kuhesabu. Mimi have come to look at them all. Wanyama. Acha zavai kama hivi. Mimi atatarajia wewe. Again, as you can see at the back. Mimi atatarajia wewe. Far away. You can see hills. And you can see animals jumping there. Anasahau. Swara anapiga sisi kombe anaruka huko. Alafu sasa sisi amesimama hapa anaangalia. Sasa anaangalia wanyama alafu sasa anaanza kurukia watu huko sasa. Naona hiyo yote inakuja hivi alafu anasimama hapa na ngoja. Mimi hapana ngoja mzungu akuje hapa aangalie mimi. Angalia wanyama kama mimi anamaliza kuangalia wanyama. Wana je mimi atafanya nini? Mimi nikimaliza kuangalia wanyama na kanyaka kubwa. Karibu kwa nyumba. Otherwise welcome to Kenya. It is a win place where there is everything good. Everything in Kenya is good. Except one thing. You have malaria. Only that one, but it's curable. So don't fear coming to Kenya. And hey, stop calling Kenya, Kenya. It is not Kenya. It's Kenya. Nya. If you are from Spain, understand because you are na Nya. Manana. But spell the word Kenya correctly. This is Kenya. Kenya. That's a good Twitter, my Kenya. Okay? We are here and we are going. So, Karibu Kenya, tunawapenda sana nyinyi. Tunawapenda bure. Tunawapenda wazungu mpaka mparare mkwe kama sisi. Mwana kenya tumeparara.